Hujambo mtazamaji wetu wa Amash Online TV, karibu kwenye Amash News. Mimi ni Martin Mhina. Wananchi wa vijiji vya Mkalamo, Kipumbwi, Stahabu na Ubangaa, wilaya ya Pangani Mkoani Tanga, ambao wamenufaika na mradi wa kuhamasisha uwajibikaji jamii na mamlaka zinazohusika kuboresha elimu na elimu jumuishi, wamesema maarifa waliyopata kupitia asasi ya Tree of Hope chini ya ufadhili wa The Foundation for Civil Society yamewasaidia kupata muamko wa kufuatilia maendeleo ya miradi ya elimu. Hayo wameyasema katika hafla fupi ya kuhitimisha mradi huo iliyofanyika katika eneo la Sakura wilayani Pangani. Kwa awali kabla hawajaja watu wa Tree of Hope na sasa hivi ni tofauti. Mwinuko umekuwa mkubwa na kupitia hizi kamati zetu na wanavyohamasisha watu, naona hata wananchi pia wameshaanza kujitambua, wameshaanza kuelewa nini wanatakiwa wafanye, hasa katika masuala ya ufuatiliaji kwenye uongozi wa vijiji. Kulikuwa na utoro mkubwa shuleni, sasa hivi utoro umepungua kwa 98%. Vikao vya watu vinafanyika mara kwa mara katika kuhamasishana swala la elimu. Misukumo imeongezeka, na kama ulivyokuwa umesikia katika semina yetu kwamba taarifa zikitoka za fedha katika ujenzi wa maeneo mbalimbali ya nyumba za walimu na madarasa. Bwana Shadrack Mwambene ni afisa tarafa ya Mkwaja, akimwakilisha mkuu wa wilaya ya Pangani katika hafla hiyo, ameelezea jinsi serikali ilivyonufaika kupitia mradi huo. Ninapozungumzia awareness, mwajengia ujasiri wananchi kuweza kuhoji kupitia hizo kamati zao. Kwa hiyo swala zima la utendaji wa serikali umekuwa ni mzuri zaidi, kwa sababu katika serikali vijijini wananchi au ile kamati imekuwa ndio chombo pekee cha kuweza kuhoji utendaji wa serikali kwa hiyo. Kwa kama kwa sisi serikali tumenufaika. Na achana na hivyo tu, hata katika swala zima la utoaji wa huduma ya elimu mashuleni, kuna swala zima la madarasa, swala zima la utoaji wa uji mashuleni, vyote hivyo vimeweza kuongezeka baada ya shirika lenu la Tree of Hope kuanza shughuli zake hapa kwetu. Mratibu wa mradi wa kuhamasisha uwajibikaji jamii na mamlaka zinazohusika kuboresha elimu na elimu jumuishi, Bwana Goodluck Malilo, amesema mradi huo umeanza Septemba 2022 na kuhitimishwa Aprili 30, 2023. Na hapa anaelezea sababu ya kuvifikia vijiji hivyo vinne. Ni vijiji vinne ambavyo ni miongoni mwa vijiji 10 ambavyo vimekuwa vikishika nafasi 10 mbaya katika matokeo ya kitaifa katika ngazi ya wilaya kwa mujibu wa matokeo mwaka 2020-21. Na hivyo tuliona kwamba tutake kuisaidia jamii hii iweze kuwa na hari ya kutokomeza sifuri kwa wanafunzi wao, lakini pia kuwa na hari ya wajibikaji, kuboresha na kutatua changamoto za elimu, hususan elimu kwa watoto wenye mahitaji maalum. Aidha, wananchi hao wa vijiji vya Mkalamo, Kipumbwi, Stahabu na Ubangaa wameuomba uongozi wa asasi ya Tree of Hope ikiwezekana wa uongezee muda mradi huo wa kuhamasisha uwajibikaji jamii na mamlaka zinazohusika kuboresha elimu na elimu jumuishi ili waweze kunufaika zaidi. Mimi ni Martin Mhina.